aina nyingine ya loan za vikundi ambapo mnaungana, mnakuja pamoja, mnachanga, alafu mnapatia mtu mmoja aende ajifaidi nazo. Mkiunga kikundi ni lazima mkuje pamoja ili muwe watu wa fikira moja. Hii loan ya vijana ni nzuri sana. Yaani hakuna makaratasi ya utatumia kujaza, hakuna hiyo, mnaenda tu mna agree, mnapatiwa hiyo loan, unakuja una boost. Yaani ilikuwa ni biashara yako una boost ama ni kununua kitu kingine kile ulikuwa unataka. Ukichukua hii loan ya vikundi una ama vile mmeungana tu muwe mkichanga kila mwezi. Unaona hapo unajua ni watu mnajuana sana na wako karibu na wewe. Sasa wakikupatia, sasa unaweza patia mtu mmoja hiyo pesa aende afanye vile alikuwa anataka na atoroke na aende, hakuna mahali mtampeleka. Hiyo ndio masinda sometimes kwa vikundi. Kuna type nyingine ya loan ni ile unachukuanga kwa bank, na ili upatiwe hiyo loan ni lazima uwe member na usafe na wao. Kuchukua loan kwa bank ni nzuri sana kwa sababu wanakupatia muda mrefu ambapo unaweza jipanga nao na ulipe. Pili, unaweza pata kiwango kikubwa cha pesa kutoka kwa bank. Ukichukua loan kwa bank unaangalia mambo ya interest kwa sababu interest ya bank inakuanga juu sana. Pia si rahisi kupata hii loan ya bank. Unajua unaitishwa magalanta ambapo sio watu wengi wanajitolea ili wakupatie hiyo signature. Kile mimi ningekuambia ukienda kuchukua loan, yani type yoyote ya loan, ikuwa ni ya familia ama ya bank ama ya sako, we jipange na uamue ni gani itakuwa rahisi na wewe na ni gani inaweza kukufaidi. So, ni lazima ujipange vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza, na ukitaka mengi ingia mesh, tupatane huko tuongee juu ya hizo loans unaweza pata na zikuinue kibiashara.